Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Karibuni tena katika tanbihi ya Ramadhani kupitia katika idhaa hii ya Horizon TV. Katika tanbihi yetu ya leo tutakumbushana baadhi ya fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa hizi siku 10 za mwisho. Na mfano wetu mzuri wa kuiga ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma ili aweze kuja kutuongoza katika dini yetu. Katika hadithi ambayo imepokewa kwa Aisha radhiallahu anha, imesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda mi'zara, muttafaqun alayhi. Aisha radhiallahu anha, ambaye ni mmoja katika wake zake Mtume radhiallahu anha, amesema kuwa pindi zilipofika siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha usiku na alikuwa akiwaamsha watu wake, alikuwa akikaza kikoi chake, na hivi ndivyo tunafaa na sisi kuiga na kufanya hivyo. Tuje hapa katika ahya al-laila. Hapo kuhuisha usiku ina maana gani? Je, ni kuhuisha katika carom board ama kwenye karata au mazungumzo au kutizama mipira? La, ni katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha kuwa hizi siku 10 za mwisho ni siku za kuhuisha usiku katika ibada, kwa sababu alifanya hivyo kwa sababu kuna fadhila kubwa sana katika hizi siku 10 za mwisho mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Na alikuwa pia anawaamsha watu wake wa nyumbani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, sisi tuogope moto na pia tuwaogopee watu wetu, watoto wetu, wake zetu, jamaa zetu wa nyumbani. Tusiwe sisi tunajizingatia sisi wenyewe tu, tunajifikiria sisi wenyewe, lakini hatuwafikirii watu wetu. Tujue haya ni masuulia yetu. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayhim. Qur'ani inatuambia pia tuamrishe watu wetu katika ibada ya swala na tuwe ni wenye subra, kufanya subra. Kwa hivyo tunaamka sisi wenyewe tuhuishe usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa hizi siku 10 za mwisho, na tuwaamshe watu wetu wa nyumbani. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo imepokewa na Aisha inayosema washadda mi'zara, alikaza kikoi chake, ni kinaya ya kuwa alijitahidi, alijiepusha na mambo ya starehe na kupumzika. Ikawa sasa ni jitihada anafanya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kufaulu kupata fadhila nyingi ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tutakavyoangalia katika tanbihi ijayo insha Allah, ndani yake kuna siku kubwa sana ambayo inaitwa Lailatul Qadr. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, fursa hii tunayo kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhuishe usiku wetu katika ibada, tuamshe ahli zetu na tufanye bidii, tujikaze. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa hizi siku 10 za mwisho katika mwezi huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah